Tuongelee mambo ya tela. Oh my god. Harambe ni nini? Umeishi kwa ndani. By the way, come to think of it. Umeishi kwa jumse amekuwa kwa jela, umeishi kwa? Eh, mimi nishaishi kwa. Kwanza nilikuwa nenda chuo, nimekumbuka poa sana. Tulikuwa na boy mwingine alikuwa naiba wangu. So tukienda chuo tulikuwa kama like 300 meters to the school. Tukaingia kwa chuo kwenda kuchoma. Alafu kumbe kulikuwa na makarao. So mwanzo tumeacha plant yetu safi. Makarao ndo umetokea. Na tumedunga yuyu. So ukaraka ukweli ya high school. Ukaraka tushika akatupeleka kwa cell. Na akasema in order ndo tutoke. Alikuwa karao mpole lakini alikuwa atuingiza baridi, akasema lazima aibia kuje na parent. Wow. Stay to kujacho. Sasa shinona. Tuambie kwanza nini hebi na mzazi. Jumu ingizwa noma mtaani na chuo. Yaani kote kutakuwa kumechoma. Bahati nzuri tu baza alikam aka you know. Akacheza kama Akapleka. Tukatemo lakini at least nililearn lesson eh, usichome karibu na chuo. Oh my god. Usichome kabisa. Nimewaishi kwa basi kuingia ndani. Kupeleka ndani. Nilikuwa nimetoka. Imagine kwa umetoka Bible study. Aukuomba. Aukuomba. Bible study ya nini? Aukuomba. Bible study Tuesday ilikuwa Bible study ya K-Crew. You remember very well. Nilikuwa naishi Ngara. So nikashuka mati nikitembea kwenda kwa hostel nikapatana na gari ya karao kanisimamisha. Umetoka wapi? Very innocently nimetoka Bible study. Unakaa wapi? Wakani harass alipo kaniambia niingie kwa gari. Lucky kwa gari. Eh hiyo yao. Unaita mwanamke Mariam. So ni but wakaniambia nikae hapo mbele. So nikakaa. Hayo ni VIP au kushikwa au ulikuwa transport? Ulipitia ufungo. Ulikuwa transport. Jesus came for the lost. It is a simple the lost. Ulipitia ni transport alipewa. Alikaa hapo mbele. Kama tukaenda maraoni nilikuwa na watu watatu. Sawa kanitimidia. Sasa wewe leo lazima uende ndani. That time it was around. It wasn't even 9. Maybe latest 9:30. Tukapelekwa niko na watu. Hapana, niko na watu wananizoea. Nikapigia one of the guys mwenye alikuwa na work kwa hiyo hostel. Nikamcall nikamwambia nimeshikwa, wakuja wanisaidie. So apparently Adino mwenye hiyo hostel, the owner was a big person, either a former PC or kubwa karao. Yeah. Ai, vile nilifanya hiyo phone call after 2 minutes, nilipelekwa mpaka kwa gate. Nikaambiwa nishuke. Si God, hapana. Si God. Nika kama VIP, nikashukishwa, waka make sure nimeingia kwa gate na wakaenda. Alikuwa anapewa lift alafu naipigia. Hapana, nilishikwa. Nipe hiyo kitu imefanya nikakumbuka kitu moja. One, God will never waste a battle. And two, he has never lost a battle. Si God. It was intimidating. Anapewa lift na kata. I know, very intimidating, yeah. Wewe na George issue kwa patron. Hapana. Hai, mimi sijashikwa, lakini nilikuwa na watu wengine wenye walishikwa. Wao ni hepa. Mimi sikuhepa, mimi ndo nilikuwa like advocate na watetea sasa wasishikwe. Walilala ndani? Wakulala. Mimi nilale ndani mimi. Ah, lakini acha nikwambie. Kwanza ilikuwa Valentine's Day. Umeenda mapema. Hapana, hapana. Aki, it was Valentine's Day. So, we're with Melops. We're actually with you. Kwa na job, we're dropping something in a long town. Missy Jui, I don't know the street. Kwa unajua the street. So, like, akapark up, wherever, like, how's that? Tulitafuta watu wa kanjo. Aki, we looked for the kanjo people. Tukawakosa. Ni asubuhi mapema. Ai, awafiki. So, Melops ameka hazard, anongojea. Lopez. Lopinio. Alopinio. Alopinio. Aletubino. Aletubino. Anongoja Lopez akuje kuchukua some things. But then, Lopez akukuja. Then this guy, sijui wametoka hapi, ni asubuhi mapema. You wouldn't expect that. Maybe wametoka around zao, whatever. Wakasimama hapo kando. Mimi nimekaa hapo mbele na Melops. Melops akukua the driver seat, mimi niko hapo hivyo. Na I'm just working. Yeah. He, polisi alitoka. Haya, wewe, kwani kwanza unafaa? Kwani uko na laptop? Kwani uko na laptop? Alienda phone juu ya laptop. Juu ya laptop. Alianza tu hivyo. Kwanza wewe uko na laptop hapo. Kwanza wewe uko na laptop hapo. Kwa nini uko na laptop hapo? I'm like, "Hey manze, what's happening?" Nikanyamaza, akaniambia, "Ruka nyuma, ruka nyuma." Nikatoka tu nikaruka nyuma nikaenda nikakaa huko.
Melops ako hapo. So yung police na mwambia, kwa ni ume double pack? Nini, a lot of stories. At the back, me I'm like, ah, this guy is gonna cause drama. Keka record. Simu. Me ime record. Because I was like, hey, I don't want trouble. Protection, it's good for protection, actually. Yeah. But I didn't want trouble. Yeah. I was like, ah, we are very easy. It's Valentine's Day. I love him because your boy is mefura. I'm not feeling well. Kuni mtoto wa nani? Wewe nyamaza. So, we get in the car and this cop anauliza Melops all sorts of questions. So, baba yako anafanya kazi wapi? Sister yako anafanya kazi wapi? Mama yako anafanya kazi wapi? Hii gari ni yako? Eh. Nini? Anaambia, "Aya twende." So like tuna drive. Anaona Melops anamwambia, "Uko na haraka ya kufika Central?" Melops anamwangalia tu. Twende. Ana drive. Akiona ana drive haraka anamwambia, "Ah, pause. Abus mama hapa kidogo tuongee." Alafu ulisema sister yako anafanya kazi wapi? Hii gari ni anamuuliza tu continuous questions. Kwani gari ilikuwa na special sticker? Hapana, the guy alipata kando ya barabara. Ali skip ndai zote zilikuwa nyuma yetu na mbele yetu kaka direct penye tulikuwa. Mlikuwa mpaka kwa barabara. Hajapaka kwa barabara. Ni traffic officer. Ni hao watu wanavanga hizo. Ni Mariamu tu kama nilikubeba ndio ni hii gari ilikuja kapaka kando yetu. Na mimi sasa hiyo mimi nataka ku drop desk juu tulikuwa na gig, so we are doing a rehearsal kwa studio fulani hapa Tao. So I had to drop my desk, then I go park lifestyle juu kwa sababu sijaona kanjo ndio niache gari katika street Tao. So nikasema acha ni lifestyle ni park lifestyle. So before nianze ku nini around huyu ameshaona una laptop. Yuko na hapo na laptop 20 cent. So I think hiyo time akiniambia ni stop anajaribu kuniambia ni aje. Nipeka kitu. Mimi nayo mguu yangu imefura. Nimechoka, nimejam. Tulale ndani. Mimi niko like tuende bro. Tunaenda twende sense. Tukwei hata bob tuende. Alikuwa kwanza tukiingia. Ati aya twende. Hapana usiingie. Akaona wewe ashaingia. Huyu mtu akifungua gate. Ah, this guy is under arrest. Nimemshika. Amefurahi. Tukaingia huko ndani. So Ulingia kwa sasa. Kulikuwa na watu huko ndani. Tulikuwa wengi makonda madere wa mamat. So you hao watu wametokea pale mimi naona mapolisi watatu wawili wamekuja. Msichana tupatie kifunguo. Na mimi kwa hapo kwa window naangalia mnapigana na demi ya nini ya gari. Excuse me, if you want the key take it. Chukweni. Mimi na nilikuwa na drive gari. Yeye atakaje na gari. Kama you want the key take it. Chukweni. Si mimi nimeshika gari ya madriver. Ndio mimi nimeona zote. Ati zote. So mimi nimeshika niko ndani. Hakuna veneze pa kienda ina wasumbulie nini. So ndio ilikuwa tu drama, long story short. Anyway. We got out of it na tukulipa hongo. Hatukulipa hata fine. Okay. Na hata sikulala ndani hiyo desk. Hatukulala ndani. But anyway. Na wacha nikwambie the funniest bit about this tukiendelea na history zingine. Yeah. Imagine after nile story yote waliniwesti a whole day kutoka saa 1 na nusu. Tulitoka huko tu. Tulitoka huko saa 8. Are you serious? Imagine tukiuliza huyo mkubwa wa polisi nilishikiwa nini? Anasema aje? Hata sijui. Alikuja tu. Ule mtu aliwashika. Alikuwa wapi? Alikuja tu akawaacha. Hiyo station. Hawamjui tu hata wa central ni mtu wazuri. Anaenda kuangalia ati wame record wapi? Sasa actually kwa nini uko hapa ndani? Wajui. Niko like, they can't even tell. Mimi was here whole day. Bandi na ningoja kwa hiyo studio to duri asshole. Siko huko, niko central. Wachowe ya central. Haikuwa chowe, bebe. Lifi suburbs. Bado tujafika. Now, another news manze. Juzi kuna demo anaitwa, sijui nitaje jina yake ama nisimtaje, naweza kuwa. Usitaje jina yake. But umchick man. Umchick juzi manze ameingia social media kabande. So akasema venye amedoze na wase kadhaa. So kudoze na wase kadhaa in English means
you've slept with different people. Rest in peace. I mean, you got right, man. Hey, you got that, bro. So this chick went on social media and claimed how she slept with random people who, number one, celebrities. She, yeah, celebrities, of course. Yeah. She can't go mention people who are not even known. Yeah. So nobody. So they said she said she slept with like over 10 different people who some gave her money, some she slept with them for free. Or we're gonna say mali ali ali vyani ni ligwani ilikuwa free pro bono. Wengine ilikuwa pro bono, wengine walimpatia 700k, wengine how much, video. Yeah. And then later on she went on someone else's live, a very prominent influencer in Kenya. And then she chucked her clothes in the middle of the live. Wow, that's gangster. That's doing gangster. Her thing, bouncing everywhere. Gangster. So later on when she does an interview like yesterday, she said, guys, blame it on the alcohol, man. And then number one, number two, you know when you see these celebrities with blue ticks, and my blood just boils. When I see Wameri with a blue tick on social media, on Instagram, she is verified. Yeah. Attacking it, text anything, mimi na yeah, leo siku sahi. Unataka ni kuje wapi, yeah? So, for her, she was saying she was doing it because number one, views. Was all quite live, was over 1,000 people on her live, na uwe mse mungine. And akaona, why not, man, I'm drunk. Vibe na niambia nitoe nguo my guy. Tuchome hiki tu ama ni aje. So she chucked her clothes na katandika hivyo. What do you guys think about as in young guys super indulged in social media, do you feel? Manzi, I need to do something yenye wase wengine wajai do, then you get attention ya wase, even if it's just lying. So you're going out of your way to lie and you at least to get numbers on social media and get traction or someone to search uru wa meri ni nani. What do you guys think about that? Well, that's one. I feel like it's gangster. It's a gangster move. It's a gangster move. But I feel for me that the lesson there is, you know, in life you should not take shortcuts. Ndiozi naweza kufikisha pale unaenda very fast, but my friend, you will hit down very fast. So it's better for you to trust the process. Kama ni yo IG or whatever, just work hard, trust the process. You know, do your gig or do your thing. And learn the lessons as you grow to that place. Because I want to believe your name is worth more than you getting followers. You losing your dignity and getting hits on Facebook or IG or TikTok, you can't compare your dignity, your name and your family's name being taken down the drain because of hits. I feel like that's very stupid. But you know, some people don't care. That's the world we're living in. They just don't care. Where reputation, dignity, kuna watu wengine, they don't really care about that. And then the other side, Pia, I feel sometimes we lack. Kuna kitu wenye, we're not mental. si wende wazimu. But I think Pia hiyo ni ya kuna esteem. But I think sometimes kuna yo lack of something, self-esteem, or there's something that is missing. So unaona, I need to compensate on it by doing something extra. Ndo watu wajue, watu wana nini hivi. And then ukienda home, jioni, you will sit and ask yourself questions. When you look at the mirror, you'll ask yourself questions. As much as people will say, me, I don't care, I'll do anything. Wasidanganye, kuna vitu zingine we do, and then at the end of the day, you go home, you look at yourself. If you're being honest with yourself, you question your actions. Yeah. That happens. So for me, sometimes, Nona, most of our young people, they want to make up for something that they feel they're not strong on. Yeah. So you feel like you need to go a bit extra to compensate for that, maybe ka weakness and you konayo. Na si watu wengi watakuja hapo waseme, enyewe I'm very weak in this area. I don't feel comfortable in my body. I feel my hands are small, my legs are what, my whatever's ndogo. So like ukiweka hapo ukipata hiyo traction ya people waki appreciate validation. So you feel okay, yes, that validation. That's why mtu akipost kitu yote unaenda unaangalia watu wangapi wame like 15
watu wangapi wamelike? 30 already. We are all seeking for validation. Yeah. All of us, hata sisi wenye tuko hapa, we are all seeking for validation. It's 20 years from now, yeah, it nice. Will always, always catch up with you. So people should know, change. Whatever you do, hata ukipost, ile unapostu kusema hai, ujue hii hai, unayeka but, it's a risk, unajua. One day, this hai, it will come bite you. Itakuja kukubite. You never know how it will come, but it will come to bite you. So when you find yourself going extreme, and this extreme, you're going extreme for negativity extreme. Yeah, yeah. It will come and catch up with you. Yeah, that's true. I'll finish this. Finish. No, no, no. My comment on that was Abu Najoble Salina and Yomi put. You've captured something in my heart. You're one that, you know, people tend to focus on their now, their sweet 16 and sweet 18 and sweet 19. I think she was like sweet 19, I'm not sure. She's 19 by the way. ACG. However, they've not thought through beyond that. She has a lot of potential even to be the governor of this city, this great city of Kanairo. Saidu nagwa Kanairo kuna governor mjamo. She can be the great governor of this city of Kanairo, but she's not thought through, but will come back biting her. Yeah. The other thing ni, tunabongo, you're not pizza. You cannot please everything. You're not Hawaiian. Hey! You're not pizza. You cannot please everything. But guys, quick vote. Pineapple on pizza or no? Yes. No. A new change. Yama. Nikitaka fruits. You know what I'm talking about? Mama mboga. Nenda kwa mboga. No, I love mboga. Yama. Guys, it's 1 2 3 4 4 against 2. 4 against 2. Thank you so much. Thank you so much. We have won. Akuna. I won. But you know that. Thank you. We have won. There's tuna. There's tuna. There's tuna. You know there's tuna. What are those? Tuna is and olives. Kwani umekosa kitu ya kukula? Olives. Olives are nice, my god. Bro, ndo tukule olives kwa pizza. Sisi tunakosa kitu ya kula. I can eat olives and mushrooms. Okay guys, Foni amelelewa majuu. Wachana disregard whatever she has said. Kumbuka tu group of Hawaiian. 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 Ladies and gentlemen, it's been awesome, man. Eh? Tumeka hapa over 1 hour, manzi. So, good content, good to come. So! Yeah! Omeri, we sema uta cut? Cut now? Abu kwaza, Omeri, debu sema like, share? Uta cut now, snip. Na like, share? Oh, like, share, and... subscribe. That subscribe imekata kutoka kwa mdomo yake. Na bogi. Yeah, mimi imekata. I can't even say it. Imekata. But anyway. Bogi. So watu wanaweza mfundisha hapa ku subscribe. Uje ni mfundisha hapa wa mbele. Kabla tu subscribe. Parting shot. Let's give a parting shot from each and every one of us. Tumalize hii story, alafu tutendele kuchiza hii kumiliki manze na kazi. I think for me, ni kukumbusha tu kila mtu mtaani, you know, time and chance happen to everyone. So don't be in a hurry in this life for things. Things will come and go, they're like shifting shadows. And we go through different seasons, Buddha watu usota, watu upata, watu wanguka, watu wamuka. So don't take shortcuts, because time and chance will come to everyone. So don't be in a hurry, just trust the process, you know, keep your hustle, grow your craft, grow your skill, and once you get to the top, you'll have what it takes to stay there and make more love. Yeah. Galula makamo makamo. Bella Siao. All right. I think for me, as far as social media is concerned, despite all you've said today, at the same time have fun. Like if you feel like you want to dance TikTok, by all means. If you feel like you want to go on Instagram, do a live, talk about whatever. I mean, by all means. Tano sikuwe too intimidated. Yeah. And, fatigue connection for attacks. Cut? No, snip. If you want to have fun on social media, by all means, have fun. But if you want to go to the extreme, make sure you have the thick skin for it. And such that if people come for you and you find yourself trending,
utaenda kwanza kwa huko suicidal. So just be ready for your choices have consequences. Yeah. Yeah, so be ready for anything. For sure. When it comes to social media and everything else, generally, value. I think you need to value yourself. If you value yourself, there's some things you will not degrade yourself to do. Mm-hmm. And if you value yourself, other people will value you. And then the other thing is reputation. I think reputation, a good name. A good name is better than, great riches. Great riches and reputation or something, yeah. So I think for me, we can have all the fun. We are young, free and wild, but at the same time, in a couple of years, tutazeeka, and then some of us would want to work in a particular place, would want to get married, would want to be respected in the community. So are your actions or the things you're doing right now going to lead you to that good reputation, be treated like a respectable person? Na pia kila mtu akona vision different, but wengine watai kurespectiwa. That's acknowledge. I think it's a personal decision you have to make on how you're going to use the social media. Any place any you can create a good digital footprint for yourself, and at the same time you can create a really bad digital footprint. Naita wai talker. So it's up to you to decide. No one will force you. What about a complaint? People in the community will complain. I will say this, Sally will say that, or Mary will say all that. But at the end of the day, you wear it. It's up to you. So, man, it's been awesome. It's been really nice to see you, whatever these guys have. Because if you think that you're going to choose, man, you're going to choose a mob kwa Karoiko, man, ita choma. But anyway, parting shot, man, I'm the king of fun. Whenever I step out of the house, mina wanga mse, duende, turn up, nini, nini. But at the end of the day, have fun. Know your limits, man. Know your limits. I think that's the only thing I can... Hey, Buddha. Come here, man. Limits is up. Know your limits. Know your limits. Length again. Limits, my guy. So see you next time. This has been The Bar Codes. Follow us on social media. @ At? Funny. Funny who? Oh! Funny. You're saying my... What's your handle, IG? She's full. But it's okay, anyway, at Foni Voni. At. Takama ni private. Shiro Nyandia. At. Wameri. Hey. Wameri, repeat. At. At nani? Ikonji sinopa gaya. Auna. Auna. Wameri Moni. Mina ku enjoy. Wameri Moni. Auna ka underscore mahali. Kuna kwa ngana? I think, yeah, it's actually WA_ and then maybe. Unaona? Yeah. You see? Yeah, sorry. Take. Baridi. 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 Yeah, Baridi. At Vani. @ Mary. Yeah, yeah. Follow us on social media. Tuingia pale YouTube. The Bar K-E is our handle. Like, follow, share, subscribe. Now make sure to tell a friend next time. Hi. See ya. Cheers.